Mtulie mami, toa chiki ya nini? Kwa nakwambia ukiongea, mi nakwambia mtu yoyote akiongea huwa na feeling. So utulie. What's up, good people, welcome back to my YouTube channel. Yes, yes, to all our returning subscribers, thank you and welcome back to our new viewers. Welcome to our YouTube channel here, and consider subscribing if you're not a subscriber, and we appreciate your support. Mnatupatia road to 1k subscribers, as vile mmesoma kwa title, tuenda kufanya prank leo. Unajua streets zimekuwa ngumu kupata wase, kupata hiyo content. Kona mmeboeka sana, kasema why not tufanye kitu. Haya, tuenda call mom, tuenda kumwambia nipatie na ball kwa mdem and a few relatives, cousin, bro. Yeah, lakini sijui nianze na mom ama nani. Anyway, subscribe, stay tuned. Hata nikifikiriaga fikiriaga, sawa. Wadau, karibuni tena. Nimedisai, acha nimpigie kuzee wangu fulani. Acha tuone vile kutaenda, sio? Oh, sauti iko. Okay. Anaitwa nani? Huyu naye sijui vile kutaenda, lakini acha tumsikize. Ni usiku, nadhani atashika. Okay. Hope atashika. Yashika. Tamtry tena. Subscribe kama uja subscribe bana. Uwe jashika. Lakini naenda kumpigia mami yake ambayo ni aunti yangu. Huu ni mkubwa wa kina mamangu. So chatuone vile kunaenda. Hello anti, shikamo. Eh, mashindaji. Salama. Eh. Umelala kwani? Ah. Oh, uko karibu na nani? Eh? Uko karibu na nani? Niko. Uko karibu na nani? Ai, na watoto hapa. Unasemaje kwani? Ai, niwanda kuambia kitu. Ai, ngoje nitoke hapo. Nashukuru kwa kuambia kitu, lakini kizuri sitaki kibaya. Hai, sasa sijui ni kibaya kwako, labda ni kizuri pia. Unajua? Sijui kama mtu anasemaje. Yule msichana alikuwa naye, yule girlfriend yangu. Ati? Yule girlfriend yangu. Akona mimba.
Sam nakwambia hapa atakucheka. Ah, niambie basi. Eh, Sam sijui nifanyaje mimi. Sasa kama unajua kitu chako tunachukua. Ai, na mamangu naye. Ai, mabako atafanya nini kwani? Eh. Utamwambia. Atafurahia tu. Ai. Sasa binebo na unatafanya nini? Mungu anakupigia sana ndo ni siya uti ya wanaembea ndafanya nini. Hata si, hata hivyo kama unajua, unajua mta hako hivyo unachukua. Sacha njifikirie. Usio na shida, kama unajua ni kitu chako sulabeba tu kwa mkuda shida gani. Lakini usiambia ne basi. Eh? Usiambia hatu. Sasa, ama yuko hapo ndo nani? Ayuko. Oh. Eh. Sawa, kama ni haki yako, ndo zangu chukua. Aya, aja ndajifikiria mimi tutaenda bana. Ai. Ai, sawa, sasa unataka kuambia nini? Sawa. Sawa, sawa, asante. Aya, asante, nashukuru kwa kuniambia hivyo. Aya. Usiambie mtu. Eh? Usiambie mtu lakini. Ai, sawa, sawa. Aya. Rana poa. Ni prank. Ati? Ni prank ni kwa kudanganya. Ayai. Uongo. Kama unadanganya ni sawa na kama ni kweli ni sawa. Ni kwa kudanganya na faya video zangu tu. Ni sawa, ni sawa. Maana hata mimi kama nimefurahi hata mamako la akisikia lazima atafurahi. Ni uongo. Eh? Ni uongo. Aya, sawa, kama unataka kundanganya, sawa, nitayajua. Kama ni kweli nitayajua na kama si kweli nitayajua. Aya, aya. Aya, lala vizuri. Tabia naye. Aya. Uda. Eh. Ya vaa mitani huyu. Unajua mamangu wewe. So, sasa hii tunaenda kumbol nani? Aunti yangu fulani. Pia yeye. Hapo kwa online. Juu, mostly tuangia. Tuangia. Ole na anipigia. Eh, mamangu anipigia. Sijini. Achani shike. Hello, ami. Nandi. Fiti, shikamo. Nandi, kwa vizu kwa. Kwa nasema jishikamo. Salama. Ebi kiasi nakupigia. Aya. Acha tumkoli huyo mtu. Mamangu kama muona dau ni mamu. Hello mami. Niambie shikamo. Marhaba. Nafanya nini? Umeshinda. Salama. Ha, ulikuwa unasemaje? Eh, nilikuwa nataka kukuambia kitu. Eh, niambie. Uko karibu na watu? Sasa nikuwa nakwambia. Eh, sijuta ya utaichukuliaje. Mepata mtu utajo. Ntulie mami sawa chikia nini. Nikuwa nakwambia. Simi mda ukiongea mina kumbia mtu yota kiongea huwa na feeling. Sasa utulie. Yule girlfriend yangu amepatikana kwa na ball. Hey, simi nimekwambia. Sasa. Hai, Sam ndaambia nani kama sio yeye tena. Okay. Eh. Unataka kumfanya nini? Kumfanya nini? Si mtu nampenda bia anampenda ameniambia hivyo. Yeye atakubali kukaa mwatate kuna nini? Kwani kuna nini? Ha? Usemi kitu. Sasa mbona usemi kitu? Sasa atawacha kazi ya joka mvoi. Ai, isa, ai, hizo ni tuongea tu, tutaongea naye tu, tutajua. Wewe niambie mama.
mambo ya nani unaongea feki. Nani, hebu tumalize story mami, mbona mbona rusha rusha mambo. Sasa nini? John Brekeni, kama unataka mtu wako mchukue. Sasa mimi nitakwambia nini? Sasa mimi nitakwambia nini? Ni prank. Nilikuwa nakuchezea. Ai, hata kama ungefanya mimi siwezi kukuambia uache mtoto wa watu nani. Ni prank, nafanya YouTube videos. Nafanya YouTube videos. Aje? Ni prank, nafanya YouTube video. Ni prank, nilikuwa kudanganya. Nilikuwa kudanganya, na shoot na shoot. Ni prank. Ah. Uwa semaje sasa? Kwa sababu pia naendelea kushoot. Ama ni shoot ni alafu ni malize. Aye, malize. Aye. Afu tani. Aye. Aye, aye, aye. Mama, namjua mama sasa cheka cheka. So, naenda kumkoli anti yangu fulani. Hope yuko afanye kitu. Ngojea. Liongea naye jana. Hii pia kuna mitani, mitani we. Subscribe ban, na sweat. Hello, amishikamo. Marahaba. Uko free, uko busy? Ah, niko nyumbani, niambie. Oh. Umeshindaje? Salama na wewe? Eh, vizuri pia. Sama mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nda kukuambia juu, lakini msimwambia mamangu saa. Ehe. Unanisikiza, wewe ni promise kwanza utasema. Ni promise. Ni promise. Ni promise basi. Na kama unakufa nisiambie mama. Si akufa. Ehe. Ni promise basi. Yeah? Na usini ambu, usini eke mbishida irangi jiri keni, uko mbocho? Ni promise basi kitu eti mbaya. Aya ni ambi. Ya, kwa uta sema. Hai, you can. Why don't threaten me? What is it? Si kutrete na kuambia usini promise tu. Kama uta sema, uta sema. Na kama sitaweza kukusaidia. Nikinya mati. Bacha jangu kwa ambio uta decide. Kama uta nisema ya sawa. Nani ambi? Mami, hai. Umwele yule girlfriend yangu. Eh. Imagine amepata kwa na ball. Eh. Tamu nko stress. Sasa hiyo. Hiyo isikupatie stress. Mbona? Eh, ni lazima ukuwe honest. Yuko at once. Yuko Mombasa na kamake. Yuko Mombasa ameaya alimalisi. Eh. Alikuwa anasomea nini? Community development. Na mimi na mzee mingapi? Kama wana matu hapo, hajaniambia. Unajua wasichana wanachezea gawatu? Najua. Wewe unawake? Yeah, unawake kama mbani yako. Kainda. Namjua hezi cheza. Yeah, because the first thing is, that's not sure, hiyo isi kustress. Mm-hmm. That's not a problem. Mm. It can be a problem if you stress yourself, but to me, I don't think so. If it's a problem, how old are you? I'm 23. I'm turning 23 on October.
Yes, then that should not stress you, stress yourself. Ile kitu mimi nataka ujue, nataka ujue na nataka ukue na ukweli. Ngoja kidogo. Ngoja apige. Ah, wadau, chege tu. Wadau amerudi, amerudi, acha tumsikize. Hello. Niambie. Ni mama yako alikuwa anapiga. Kwani mlikuwa mnachezea mchezo gani? Kwani? Yeye ndo alikuwa anapiga ndo nimekata. Oh, aniambie sasa uko unasemaje? Ah, mimi ile kitu nataka nilikuwa nataka kujua kutoka kwako kwanza. Eh. The first thing, told you don't stress yourself. Okay. That should not stress you. Eti uanze kupata depression. Ah, sawa. Correct things is. Ako na miaka mingapi? Ako 22. That's fine. Both of you mumefikisha above 18. Mm-hmm. You can make choice. Hakuna mtu atapelekwa kotini eti umeweka mtoto wa shule mimba. Lakini mami vile. Ni prank. Ni prank zi unamaanisha vipi? Na kudanganya nikifanya video za YouTube. Unamdanganya? Eh. Oh, ba. Nini mbona umeenda kimya? Sisi na shangaa mbona unanichezea? Nafanya video ya YouTube. Sasa ni kwa prank. Watu. Poko mchenze sana juu. Mimi na kumpokea advice kama mtoto wangu mimi nafikiri uko na stress alafu unaniambia tunafanya mchezo. Eh. Kwani vibaya? Lakini nimesikia advice yako labda ikikuja hapo mbele. Na sasa kama haiko, don't do it. Because if you're doing it deliberately, you will stress yourself. Ah, yeah. I won't. Na nilikwambi, and I will still tell you. Don't do it. Weke msichana mimba, kama deep in your heart you don't love that girl. You will live a miserable life living with someone mwenye hayuko ndani ya moyo wako. Aya, sawa, acha nimalizie video. Na kama ni kweli iko sen. Hakuna, hakuna. Ni kamera iko mbele yangu hadi. Wacha kufanya mzake. Ni kama hakuna, don't do it. Hakuna, hata mamangu nadhani alikuwa anakupigia WhatsApp ya hiyo. Na wewe umemchezea kitu? Eh. Wewe ni mshenzi. Kumoto kumeka kumoto. So, nimepigia watu watatu sasa so far. Sasa nataka kumalizia na nani? Sijini mpigie bro ama nani? Tampigia nani hapa? Tampigia nani? Chani jaribu li kazi yangu nione kama yuko on. Nimejia chita kwa baridi. Yule atasema. Ndo ya pena. Yo, vipi? Oa. Fiti, kwa nume ala? Haa? Kwa wapi? Niko, niende. Fiti, mani nguwa mashida fulani, nguwa nda kunione kama utansaidia aje ba. Mwole de mwangu ba. Mana kwa na boli. Ili kwa shida chwe kwa na tambi? Yee. Haa, ili kwa hili wakati kwa njokes, lakini sain serious man. Acha. Eti bana. Sasa kuna ina shida ameambiwa. Aya ameambiwa jaje tena. Aya ameambiwa watu wako juu bado. Eh bado, mamake bado hajamwambia. Sasa nyinyi mko mnafikiria vipi eti? Sasa mnani nakupigia afu unanipatia advice sasa unaniambia nafikiriaje tena? Mazini, sio unajua bro, unajua mimi sipa sijaipata kwa hii situation. Sasa unajua paka nikuulize wewe unafikiriaje kwanza. Mimi mwenyewe nasema ta yuko ready.
Ako ready amle. Eti, na unajua kijana wako hapa ni Tandale. Na mtu anakuwa anasaidia saidia pesa za Pampers hivi. Bro. Basi hiyo ni ngumu lakini unajua sisi hapo jaribu kuongea na university vetu akwambie. Ah. Hey, sama kio. Oh, wanaweza nipatie advice yote na hey? Ai. Ah, bro mimi nitakwambia. Unajua mimi ningekuwa mimi unajua pia mimi kwangu mimi ninge accept. Wewe alafu unge accept wewe kwa hiyo. Ningekuwa wewe unge accept. Ningeenge kwa mimi ninge accept mwanangu. Unajua labda sasa yeye mshona za kuja kama blessing ya kuchange life yako. Ah, sawa basi, senda. Unaanza change, unaanza badiliko kwanza kwa sababu wewe kaangukia ukapata kazi huko mbele mbele. Ah, fresh. Eh, sasa ukijali vipi leo? Kwaje? Oi. Lakini ni prank nafanya vitu vangu hapa ni prank. Mta mentukana mentukana mentukana. Anyway guys, hope you enjoy the video. Kama umeochi video bila subscribe, please subscribe, like and comment. Let's take this video to 100 likes, 50 comments tufike road to 1k subscribers. Tukutane on our next video. Bye bye.